Kuna nini kwenye tumbo lako? Naona kuna nyoka. Huyo nyoka hawezi akaruhusu uzao wake. Kwa hiyo nataka pia tujue thamani ya huduma ya kufunguliwa. Wewe nyoka, umekaa kwa muda gani uko tumboni? Miaka miwili. Miaka miwili. Umekuwa ukifanya nini katika tumbo lake? Nakula mayai yake. Unakula mayai yake. Kwa hiyo hawezi akapata ujauzito. Kwa hiyo mnakula mayai yake. Naharibika. Naharibika. Kwa hiyo unajua kila chochote kinachohusiana na uzao, ukiona kuna shida ni kwa sababu kuna kitu. Haleluya. Nini tena mmemsababishia kwenye maisha yake? Kuolewa na achika. Hawezi kukaa na wanaume. Sasa, kwa nini hamtaki akae na mwanaume? Tumemwoa. Ninyi mmemwoa. Kwa hiyo mko majini mahaba hapo pia. Kwa hiyo mmefunga naye ndoa huyu? Mnayo. Na pete mnayo. Kwa hiyo mna maagano. Okay. Kwa hiyo kuhusu maisha yake ya mafanikio mmefungaje? Hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mnajua hapa mnaenda kuondoka na hilo agano lenu la ndoa linavunjika. Mnajua? Hizi mamlaka zinajua mamlaka iliyopo. Haleluya. Kwa hiyo najua lazima waondoke. Unaona wanaanza kutoa zile pete. Sasa wengine ndio maana Yesu waheri wale wanaoamini pasipo kuona. Wengine nataka waone hizo pete, ni pete za kiroho wapendwa wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa ajili ya muda sasa, ninaamuru mvue hizo pete zote. Na ng'oa hilo agano. Na livunja hilo agano la ndoa. Mama kwa mahaba kuanzia leo. Aweba stop. Tisha. Haya, wewe nyoka kwenye tumbo, wakati wako ondoka. Na yale mayai ya rejee mnayokula kila mwezi. Umeharibu hata namna mzunguko wake wa mwezi. Kwa jina la Yesu. Okay, wewe nyoka. Ebu tembea tukuone kama nyoka unavyotembea. Ah, nyoka tembea. Tembea nyoka. Tembea. Haya, tembea kama nyoka. Acha tunafanya hivyo kwa makusudi. Ni spirit of a snake. Haya, tembea kama nyoka. Tembea kama nyoka. Tembea. Asante Yesu. Thank you Lord. Sasa wangapi wanataka afunguliwe kutoka katika hizi roho za nyoka? Sema asante Yesu. Sasa wewe nyoka kwenye tumbo, sisi tuna mamlaka kumkanyaga. Kwa hiyo na kukanyaga, alafu na kuamuru toka. Puh! Shangilie Yesu amefunguliwa. Simama juu dada, simama, usiogope, Yesu amekuhurumia. Sasa naogopa, simama juu. Simama, usiogope. Simama. Sema asante Yesu. Asante. Yesu amekuponya. Umesema kuna nyoka tumboni. Hebu tueleze. Alikuwa katika hali nyingine. Lakini ngoja ngulize, huwa kuna kitu kinatembea tumboni? Ndiyo. Kinatembea kama nyoka? Ndiyo. Yesu amekiondoa. Kinafanya kwamba ukipata ujauzito unatoka, uwezo wa ujauzito. Sema asante Yesu. Asante. Sema asante Yesu. Asante. Okay, kuna majini mahaba yanakutembelea kutaka kufanya kutaka kukakwala na wewe. Ndio au hapana? Kwa ajili ya Yesu Kristo, Yesu ameondoa vyote hivyo. Mfuate Yesu, tembea pamoja na yeye. Damu ya Yesu ifunike kufunguliwa kwako sasa na hata milele. Amen. Mshangilie Yesu.